umesikia hiyo story sana nataka kufungua cyber kubwa sana pale Mwehoko yenye inafanya cyber mambo ya internet inafanya mambo ya printing, photocopy, ya nataka ikuwe ni computer center. Uh-huh. Unajua sasa mimi mambo ya company nimeiva sana Mwehoko na naona wasio nateseka. Uh-huh. Mimi nifanya computer packages, nataka uh-huh. nilikuitia PowerPoint, lakini ilikuwa imebaki internet. Uh-huh. So nataka pia, ikiendaenda hata ikuwe computer school. Okay. So sasa hii nataka copier, laminator, binder, supercutter, computer. Wewe ndio unazijua. Uh-huh. Wewe in short, nataka Mwehoko hiyo ndio base. Uh-huh.